Ah, Vincent. Ah. Konge hapa. Yeye umetokelezea kinoma, Diamond ananiita nende da. Unaniona? Sasa mbona sasa vile mzos kidogo, pana mtu namsubiri? Hapana, unaona? Hapa nasubiria hembe. Maana siku nyingi sawa, msini hembe. Hey, subiria hembe chini ya mnazi. Kusubiria embe chini ya mnazi, kumwelewesha chizi utajipa kazi. Ndugu yangu, wewe chizi, wewe matusi wewe chizi, yani hapo unaweza ukasubiri miaka nenda miaka rudi hutopata embe. Twende nikakununulie embe.